Ama kusema kweli, siku hii huwa sipendi kuizungumza sana. Lakini kwa vile ambavyo ni mara yako ya kwanza kuniuliza swali kama hilo kuhusiana na historia hiyo ya mapinduzi ya serikali hapa nchini Kenya, nimeonelea kwamba nikufahamishe hata kama ni kwa ufupi. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa Julai mwaka 1982. Dadangu ambaye ni marehemu Pauline alikuwa anaenda kumtembelea dadake Canada. Sasa mimi nikamsafirisha mpaka uwanja wa ndege. Alipokwenda nikawa na option mbili. Niende nyumbani ama niende katika mahali pa burudani, yani night club, niende kujiburudisha na wenzangu pale. Lakini roho haikunipa mimi niende kwenye burudani. Roho ikaniambia fuliza moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilikuwa naishi hapa Ngara katika hizi nyumba za serikali hapa. Kufika milango ya saa 11 kasorobo, kwanza tukasikia milio ya risasi. Sasa mama watoto akanigunyura akaniambia nini hiyo? Nikamwambia wewe lala bwana. Hao ni askari tu wanafukuzana na wahalifu. Kumbe I was wrong. Kufika saa 11 kasorobo dakika 5 nikasikia mtu anabisha katika chumba changu cha kulala, dirisha langu la chumba cha kulala. Kokoko. Kokoko, kokoko. Hasemi, anabisha tu dirisha. Sasa mimi wakati huo nilikuwa ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili. I was the head of national and vernacular services. Nikafikiri pengine hakuna mtu wa kufungua stesheni, hakuna msomaji wa habari, wananitaka mimi niende kufungua stesheni ama niende nikasome habari. Sasa nikiwa katika nguo zangu za kulalia pajama, nikafungua mlango, nikifanya hivi, namuona driver wetu anaitwa Wainaina. Na wajua siku hizo magari yetu yalikuwa na rangi rangi, rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu. Ankuja na hiyo gari paka pale, namwambia Maina, nini Wainaina ni nini? Hata kuweza kuzungumza ananiambia namna hii, anafanya namna na bunduki. Jamaa ana bunduki. Anasimama pale. Aka shout jina langu. Lenard, Mambo, Botella, ni wewe? Ni mimi. I'm giving you 3 minutes to dress up. Tuwa nguo zako za kulala, tunakwenda. Tunaenda wapi? Don't ask any questions. Little did I know kwamba huyo alikuwa ndiye kiongozi wa mapinduzi, anaitwa Ochuka. Nilikuwa simjui, sijamuona. Nikarudi ndani, nikamwambia mama watoto, mimi naenda, niombeeni Mungu, naweza kurudi ama nisirudi. Basi tukatoka. Sasa tukaingia katika gari lao la Land Rover. Walikuwa kama watu wanne pia. Wanishikia bunduki huku na huku bwana. Mimi nauliza, yani ilikuwa na nimeogopa ile mbaya. Tunasema kwa Kiingereza au scared stiff. Sijui naenda kuuawa, sijui napelekwa wapi. Jamani, nani hawa? Kule risasi inaendelea papa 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 papa. Tukapita hapo Moy Avenue kwenda broadcasting house sasa. Kufika hapo waka loot, wakavunja maduka, wakachukua vitu, wakachukua viatu, nini, nini. Wakachukua viatu, wakaletea vingine mimi, ngambia, mimi niko sawa, niko sawa. Sasa tukienda hivi, tukielekea broadcasting house. Mara naona wale askari walionchukua, wanarusha vile viatu, wanavitupa wana. Kumbe, ile ilikuwa ni display. Walichukua vile viatu vya display, ambavyo vilikuwa vimeko pale, vyote ni vya mguu wa kushoto. Wakaishia kufitupa wale. Sasa tukafika mpaka hapa broadcasting house. Kufika hapa tukapelekwa mpaka studio za Zamu. Continuity studio kapelekwa pale. Na kweli kulikuwa kuna mtangazaji yote wakati huo. Lakini nafahamisha kwamba kulikuwa na mtangazaji marehemu Swalehe Athmani alikuwa pale. Na upande wa Kiingereza palikuwa na Pamela Mburia alikuwa pale. Vile alivyotoka mimi sikujua walikuwa na wapi. Mimi nikabakia na hawa jamaa pale. Akaja yule Ochuka sasa karatasi akaandika pale mioneno akanipa mimi akasema tangaza hiyo. Nikamwambia ndio. Akasema wasikilizaji, mimi ni Lenard Mambo Mbotela, mtangazaji wenu wa hapa Sauti ya Kenya.
hapa ninaye bwana Uchuka ambaye ndiye sasa rais mpya wa Jamhuri ya Kenya, wamepindua serikali ya Rais Daniel Arap Moi. Polisi wote ni raia, mahabusu wafunguliwe, na wananchi tulieni nyumbani mpaka mtakapotangaziwa baadaye serikali ya Moi imepinduliwa. Sasa jambo la ajabu ni kwamba nikisema hivyo, nikitoa matangazo, picha ya marehemu Daniel Arap Moi ilikuwa bado pale juu, na huyo anasema kwamba yeye ndiye rais mpya. Sasa tukaendelea hivyo hivyo mpaka after 1 hour, baada ya saa moja hivi, askari mmoja wa hawa wa Kenya Air Force akaingia studio, akawaambia wenzake, my colleagues, wanasema yes, we are being attacked by the loyal forces. Tunashambuliwa na majeshi ya nchi kavu, majeshi waaminifu kwa Rais Moi. Nikasema mambo gani haya? Walitoroka, walikimbia, wakakimbia huko na huko, including huyo rais mpya. Sasa mimi nikakaa pale na Mungu wangu, nikakaa pale na Mungu wangu. Sasa kukaa pale, palikuwa na LP ya Tabule, marehemu Tabule. Wewe wimbo unasema maze. Nikaweka huo katika studio uimbe. Ule baby touch me, baby touch me, baby touch you, I love you. Huo wimbo kama huo, yani wimbo huo ndio nilikuwa long play. Sasa ule wimbo ukiendelea, mimi akili kanambia, mimi Lenard Mambo Mbotela, nikikutwa hapa hawatajua huyu ni nani, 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 ni risasi tu. Maana mimi nilikuwa natangaza, sio? Sasa nikatoka pole pole, nikanyapa nyapa, nikaingia katika one of our studios hapa hapa ndani hapa. Kalala chini ya meza pale, kalala hapo for 1 hour, kule muziki unaendelea. There was nobody to man the studio. Nikaona kumetulia, nikainuka kidogo, nikachungulia katika hii milango yetu, nikamwona Mahmud Muhammad ambaye mimi nilikuwa namjua na alikuwa ananifahamu pia, anakuja bio na wenzake. Mimi nikatoka. Nilipotoka hivi, kabla hao hajanifikia mimi, palikuwa na askari amenilenga hivi kabisa, Jackie amenilenga. Nikainua mikono, nikasema mimi ni Lenard Mambo Mbotela, nafanya kazi hapa, mtangazaji hapa. Akafanya bunduki yake hivi, akaweka chini. Wewe nani? Nikarudia tena, Lenard Mambo Mbotela. Wapi kadi yako ya kazi? Kwa bahati nzuri nikaitoa na ID na kile kasaba basi. Sasa katika akaniambia, mimi nimetoka Lodwa, tumekuja kusaidia hii shughuli ya kuangamiza hawa watu ambao wanapindua serikali ya Moi. Na ningeua mtu alikuwa chakulenga mimi. Bado nilikuwa nimekulenga. Kumbe ningeua mtu ambaye nilitamani kumuona kwa miaka mingi sana kama mtangazaji wangu, kwa sababu asante. Tukizungumza hivi, Mahmud Muhammad anakuja bio. He mentioned my name. He called me. Lenard, kama yesa, ingia nene studio haraka, sema kwamba mimi General Mahmud Muhammad niko na kikosi changu cha wanajeshi wa nchi kavu, tumekuja kuokoa serikali ya Moi baada kupinduliwa. Nikasema hivyo, wananchi, wasikilizaji, hamjambo tena. Ni mimi tena, nimerudi kuambia ya kwamba serikali ya Daniel Arap Moi bado inaendelea. Niko naye hapa General Mahmud Muhammad ambaye amekuja na wanajeshi wake. Serikali ya Moi inaendelea. Tulieni wananchi, tulieni majumbani mpaka mtakapoambiwa baadaye. Bas, sasa tukatulia hapo, ndio nikarudia lutangazo, nikarudia, nikatafuta nyimbo zingine nzuri nzuri, nikaweka ile wimbo wa marehemu Kamaru, Joseph Kamaru, anasema, Rais Moi, songa na mbele, Kenya yetu, songa na mbele. At least kuwapatia moyo wananchi kwamba bado serikali ya Moi inaendelea. Hivyo kwa ufupi ndivyo ilivyokuwa siku hiyo ya tarehe mosi mwezi wa 8 mwaka 1982. Na tunashukuru Mungu, watu kama sisi, kama mimi niko hai sasa hivi, tunashukuru Mungu. Maanake ni wengi waliopoteza maisha yao katika nyumba hii, including wanafunzi wa chuo kikuu cha hapa Nairobi ambao waliingia hapa ndani wakichant power, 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 toba, power, toba. Hawakujua kwamba
majeshi ya nchi kavu wale waaminifu wameingia uwanjani. Kwa hivyo kulikuwa na maiti imetapakaa kila mahali, kila mahali. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Alafu baadaye kukawa na kitu ambacho sikijui kitafanyika. Kiliitwa military court martial. Walitaka kujua nilijuaje. Walijuaje nyumbani kwangu. Na ilikuwaje ilichukuliwa mimi na kuna watangazaji wengi. Why me? Jaji alikuwa ni mzungu. Kanauliza maswali pale. Ochuka alikuwa pale ananiangalia na mimi namwangalia. Wakili wake alikuwa ni huyu Moses Masika Wetangula. Senator wa Bungoma ndiye alikuwa wakili wa Ochuka. Mimi sikuwa na wakili, wakili wangu alikuwa ni Mwenyezi Mungu tu. Basi nikauliza maswali pale nikajibu yote. Piga Kiingereza pale. Yule judge ananiambia, young man, you are innocent. Go home. Sikuamini, nilitoka pale mbio. Sikuangalia nyuma nisije nikaitwa tena. So ndivyo ilivyokuwa. Ni nini kinachonifanya mimi kuendelea namna hii mpaka sasa? Kwanza kabisa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu. Bila kujisifu, bila kublow my own trumpet kwa Kiingereza, mimi ni mcha Mungu. Namcha Mungu sana. Kwa sababu najua yeye ndiye anayeniweka katika dunia hii, si mwingine, ni Mwenyezi Mungu. Uwe nani, uwe nani, uwe nani, sote tumewekwa hapa na Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile, kitu kinachonifanya niendelee zaidi ni kupenda kazi yangu. Unajua kuna watu wanafanya kazi lakini hawapendi kazi yao, ni ile basi tusukuma twende nipate mshahara. Maana nakumbuka enzi zangu wakati wangu nilipokuwa natangaza mimi kufungua session. Dreva anakuja kwangu ghafla. Asema imbakia dakika 20 hakuna mtangazaji kufungua session. Kwa nini? Atakumpata nyumbani kwake. Kama ningekuwa mtu mbaya ama sikupenda kazi yangu, namwambia kwenda mahali pengine. Kwenda amsha mtangazaji mwingine. Mimi micheko kazini leo na mambo. Mimi hata bila kuoga, bila nini, naosha uso. Najitupa ndani ya ile gari ule kumchukua ya zamu. Tunakuja moja kwa moja mpaka hapa broadcasting house. Tunafika hapa saa 12, kasoro dakika 5. Najiandaa ndani na muziki wangu na kila kitu. Ikifika saa 12 kamili, mimi niko tayari, niko hewani. Hii ni idhaa ya taifa ya Sauti ya Kenya Nairobi. Hivi sasa ni saa 12 kamili, bla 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 bla. Yani hata hungejua. Kama kulikuwa kuna mtangazaji, mimi ndio nikawa nikuja kuchukuliwa. Kwa sababu nilipenda kazi yangu sana. Sana, sana, sana. Advice yangu ambao ningependa kuwapa vijana chipukizi wanaoinukia na wanaopenda hii kazi ya utangazaji ni kwamba kwanza wawe na nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Na masomo mazuri. Na pia vile vile kama inawezekana waende katika taasisi za utangazaji kupata mafunzo kuhusu utangazaji. Usijione tu kwamba, manake ukiangalia wakati wa sasa, watangazaji wengi kusema kweli hawajapitia katika taasisi kama hizo. Hawajui zile mbinu, mbinu za kutangaza. Kama juzi tu, nasikiza habari za TV, sikwambii ni stesheni gani. Lakini msomaji anasema, kulikuwa na ajali mbaya sana katika barabara ya kutoka Nairobi kwenda Nakuru. Watu wanne waliweza kufariki. Makosa. Makosa. Hawakuweza. Kuweza ni kwamba walitaka kabisa, waling'ang'ana wafariki na wakafariki. Watu wanne walifariki. Basi sio kuweza. Kuweza ni mambo mengine. Yaani walitamani kufariki na kweli wakafariki. They managed to die. Na mambo kama hayo. Sasa ukimwambia mtangazaji kama huyo kosa kama hilo, anakupuuza. Anaona kwamba wakati wenu umepita, sasa ni wakati wetu. Wakati wenu, lakini wanafanya makosa, lazima uambiwe. Na mambo kama hayo.